chakula iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya fertilizer iko wapi? Bei ya demu iko wapi? Watu wanaumia waumii. Watu wanaumia waumii. Baba endelea siendelee. Wangapi wasema baba endelee, baba endelee, baba endelee. Haya nipe nafasi. Bas, tumesikia. Haya vijana oye. Haya vijana. Haya sikiza. Haya vijana wamekaa hapa mbele. Naona mtatusumbua. Wao watu wataka wasikize hawa kiongea. Sasa msishauti mkiimba. Tukitoka hapa na baba tuna